Na nyinyi mnajua mimi ni mtu wa heshima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa Rais na mimi tulienda kuomba kura kwa pamoja ndio tukaunda serikali ya Jubilee. Na mimi nimemheshimu Rais sana. Yeye ndiye mwenye kusema kwa hii serikali. Na sijawahi kusema kinyume ya Rais kwa sababu ya heshima. Hata kama kazi ambazo ningekuwa nafanya mimi kama naibu wa Rais inafanywa na wengine, mimi pia nimeheshimu uamuzi huo kwa sababu mimi nataka umoja katika taifa letu la Kenya. Hakuna mashindano kati yangu mimi na Rais wa Kenya. Yeye ndio mkubwa wetu, tunamheshimu. Mimi ninafanya kazi ile ambaye Rais ameniambia nifanye, na hakuna kazi hata moja ambaye Rais ameniambia nifanye na sijafanya. Kwa hivyo mimi niko tayari kushirikiana na watu wote kwa sababu sisi ni taifa ambayo tuko na heshima. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Isiolo? Tuko pamoja?